zawadi. Hey, zawadi. Hivyo nikuulize, atisi wakati zawadi. Hivyo nikuulize, kwani wewe ni kipofu na nini? Zawadi, I am your mother, basi usiku mimi na kati, idiot. Jiongeleshe basi. Zawadi, jiongeleshe mimi. Ulivyo siku. Zawadi, you failed everything. Yani ulianguka kila kitu, kila kitu. Hata kiswali shika mbomba raba zawadi, auji! Sasa atanikujibu. Wale mwalimu wetu aliyeletwa juzi juzi ule ni mkumbavu, tuna mshenzi mkubwa mama. Hata sijui mwalimu wetu mkuu alimtoa wapi. Ni mkumbavu mkubwa mama. Atuliza jibu la shika. So umejua maana. Leta karatasi. Uwe mtoto wa nkera. Sasa wewe angalia ulivyochafua matokeo. Wataka tukosane mapema. Wadi. Ha. Sasa tulia tu hivyo hivyo ulivyokuwa. Nikueleze. Kwanza na hesabu. Hesabu na kumi ya tano jua. Na ujua mwisho, mwisho, mwisho. Ka! Ara moja. Moja mama, moja hivi. Sasa tafakari. Mama huyo mzazi wa huyo mtoto atasikia. Ati wewe unavyo nikelelesha nimepata kumi na tano. Sasa tuende Kiswahili. Aha, Kiswahili. Kwanza kwanza nijaribu sana kabla sijaongea. Hapo ushike kwa makini, utege masikio. Na unipige makofi. Kiswahili na kumi na tano. Juu ya nne. Si unasikia nilivyojaribu wewe? Na ujue aliye kileleni amenishindia sabini tu. Sabini tu mama. Bakisha tu hivi kidogo hivi tu. Sasa napo nipigie makofi, nilijaribu sana. Mwanangu anajua Kiswahili, mwanangu. Zawadi wa mtoto. Sawa, nitakuonya mara ngapi wewe mama wewe. Wataka kujiletea shida na mwambia mama wako ana pesa za kupeleka hospitali. Chungana, chungana na mikono zako. Zawadi. Aya basi chungana kurusha mikono. Nakwambia Zawadi. Huko ujinga na ukumbavu. Uliridhi kutoka kwa nani wa mtoto wewe? Sasa mimi unaniuliza ujinga na ukumbavu wewe niliridhi kutoka kwa nani? Swali nzuri ile ukitaka tena kujibu. Mwana ujinga wangu na kumbavu mwingi niliuridhi kutoka kwa. Na kama si kwako ni kwa mama yako mlevu huyo. Zaidi watusi babako. Zaidi watusi babako wa mtoto. Hata wao amtunza. Niache si. Toka. Sendi niaga tu. Gana. Niache. Toka toka nje. Toka. Toka. Kuta kuna hapa. Kita ni shinda nguvu mpasa. Mpasa. Nikifika nipate mama zawadi amenipikia green akajua nini hiyo hiyo sijaangana. Kuja hapa. Sikiliza kwanza nikwambie. Sasa mimi nimekaa chini, nikawaza vizuri.
nikaona ni vizuri nifanye nini? Nifanye uamuzi. Sasa uamuzi wangu ndio huu hapa. Sasa sare hii hapa. Uliponinunulia nadhani itakutosha vizuri. Mkoba huu hapa. Mkoba huu una nini ndani? Nita, kitabu, penseli, kalamu, kalamu. Hapa ndani. Uzitunze vizuri, usinipotezee vitu vyangu. Kesho asubuhi na mapema urauke uende shuleni. Hata ukajaribu. Na ukifeli mtihani mama, nitakukelelesha kama unavyonikelelesha mimi wangu. Yaani jina langu limekuwa tu wimbo, zawadi, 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 zawadi. Jina langu limekuwa wimbo katika wimbo. Sasa wewe kajaribu kusoma na ukijaribu kufeli, nitakukelelesha. Kama wewe utaenda shuleni, tambule mama wako mlezi yule. Animemaliza. Hii nimemaliza kwa heri kinga. Ngoja. Wakati uone ufanye uamuzi bila mimi au babako mzazi. Sasa hilo ni swali la ujinga. Hilo ni swali la ujinga tena la upumbavu. Nakuja kukujibu baadaye. Kwa heri, mimi nimeenda shughuli zangu. Baba Zawadi, unaona umefika? Ndiyo. Si umefika? Yani tuseme, you are one and only handsome husband is knocking. Na hata ushughuliki. Eh? Kazi ni kukakaa tu hapo. Uko serious? Baba Zawadi, surely. Eh? Must you always be coming home with alcohol on your bread? Me? Yani ya juu mezaongea hivyo. Kwani? Nikuulize. Nani amelewa kati ya mimi na wewe? Juu venye unaongea. Wewe jua kauli yangu ya Baba Zawadi. For how long do you want us to live this kind of life, eh? Nataka tuishi na hizi shida kwa miaka ngapi? For how long? Eh? Do you insist? I'm asking me a silly question. Baba Zawadi, kulewa. Kulewa! Let me tell you something, mwanamke. My mom. Mom. Used to tell me that. Alcohol. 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 Must be your worst enemy. But do you know what? Do you know Jesus? Yes. Jesus, the Christ who came on earth to save our sins. Jesus Christ of Nazareth. Jesus said that love your enemy. Baba Zawadi,
ni mpuzi na nyeleza. Natengwa asubuhi, asubuhi sinamtoka hapa. Sikukula kitu lasi. Hata sayi Johnny, sijakula kitu. Kumpia hapa pesa nilipo kitu. Kwa hivyo, unataka kumambia. Mpuzi wangu wajakuli. Sindiyo? Mm-hmm. Kati. Kwa, wacha nukutepe. Lakini, kwanza. Hmm. Mimi sindiyo. Mbu? Mbuni. Unapika pika magreens hapa kani. Kwani umetuma kutuua na greens. Wacha nikuambie. Ni chakula utanua leo. Sindo? Chakula. Mbuni. Chika mkono. Eka hivi mkono. Kitu ya kwanza. Sama one. One. Samaki. Ebu sema samaki. Samaki. Mimi sijakuambia samaki. Mimi nakuambia fish. Samaki. Basi. Baba Zawadi. Ngoja. Haya. Kitu kingine. Nataka ununue nyama. Nyama. Miti ya nyama. Ile ya 1 kg. 1 kilogram. Unga ni ya? Unga ni ya nini? Chapati. Na ugali. Hizo mbili. Hmm. Usi niko? Sawa. Wajua wesi kwa nangu. My small child. Mwana. Small. Chips, kuku. Juice. Bas, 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 bas. Juice, ya nini sayi? Wani sayi ni usiku? Uko na macho, uko na eyes. Kitu ingine. Remember to bring for me my change. Goja ni kukua kwa. Ata mwenye unajua mkona wako wakulia na upshot. Tu unamaze. Hadi ama nikasirike ni baya mtoto peke kukula na ye. Ando niwe enda. Namaze. Shika pesa. Ndiyo pesa. Biringabi dame. Kata zawadi. Ha? Mwengi mtangu inasema. Ngoja, ngoja baba zawadi, ngoja. Numesima pia nilete zawadi chips kuku. Kwa 5 bob. Change hapa. Hapa, change. Kwani nikulize. Oh, amini kuna Mungu. Hauna imani. Imani. Kuna Mungu. Eh, Mungu, ukienda kwa duka, utapata imeongezeka. Mtu akiwa na imani, itaongezeka. Utapita kwa duka ikuwe mingi. Sikaku jinga! Nilikuwa nilikuwa kwa kwa ngoja zawadi. Hata salamu una. Pole basi. Shikamoo marahaba. Sasa umeridhika? Nimeridhika. Moyoni mwako umeridhika? Sawa. Mimi nilikuwa nilikuwa kwa kwa habari. Habari gani? Sikiliza vizuri. Ah, nasikiliza. Mimi habari hii hapa. Mwana uko kwa tuko. Uko kwa nuko. Kuna shkrehe. Usiseme zawadi. Sherehe. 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 Na nikulizeje, iyo sherehe ni ya nini? Tunasherehekea siku ya kuzaliwa kwa babangu. Yani keki ipo. Pilau ipo. Chapati. Yani kila aina ya chakula. Hey. Lakini. Tulikuwa na mamako jana. Ni aje kunipasha hiyo habari. Siwajue mamangu. Akili yake ikiwa hapa bado iko. Wewe na mwelewa. Nisahau. Sasa wewe. Kwanza wewe najua apenda kukula kula pilau na nyama. Zawadi ya chini. Hey! Dawa nikwenye nikuwa wazangu. Kimbia, kaza miguu, ufike huko. Na ukikosa kukimbia, hiyo pilau yako itaweza kukimbia. Aya, basi tu mimi nienda nikaite watu wengine huko. Tuonane. Ni afu nifanya mimi zawadi nikupe. Sio ule mama yule ana akili ndogo.